kuchochea moto. Kesho yake ukiamka kichwa kinawanga sana. Ulikuwa mbugani. Kuna wengine wanabebwa mzima, unapelekwa kule. Wasukuma wanasema yako mawange kabula kwa. Yaani ya kule kwenye vikao vyao huwa havisemi. Unafikishwa pale, wewe ndio unakuwa kiti. Mchawi hana kiti cha plastiki kama hicho. Kiti chao ni watu. Ni watu. Unabebwa, unaenda kulazwa. Mtemi ndio anakaa kwako sasa. Utamka ni mgongo linauma. Kiuno linauma. Kwa kuishane ndera koto kikono. Kaa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipomjua Mungu kikweli kweli utateseka. Utateswa. Maana wachawi wanapambana na wewe. Ulimwengu unapambana na wewe. Ukishamaliza kukaliwa, maana shariti lao huwa kuku haziwezi zikawika bado wako kule. Ndio shariti lao. Wana mashariti kama nini? Ni lazima kama kuku wakiwika saa 2, ile saa 2 usiku hawaendi kuroga wachawi. Ni mwiko. Hawawezi wakaenda, maana wametenguliwa. Ila jogoo zipowika mapema watakukanyaga. Wewe uliokoka mshike kweli Mungu. Nachokwambia. Wanakukalia. Ikifika masaa saa 8, saa 7 wamemaliza kikao chao, wanakurudisha hivyo. Kuna wanawake wengine ni wachawi. Wewe baba unaachwa kitandani, unawekewa limbwa. Ile kumbukumbu ya kumuuliza mke wako inakosa mpaka arudi. Unasikia? Mpaka arudi. Unaweza ukawekewa mgomba. Ukalala na mgomba. Mkajifunika blanketi moja, mkewa amepaa. Akirudi ndio unapata fahamu. Wachawi ni wabaya, hata ukoma ni mzuri. Koje ni wadadabue hawa wachawi. Maana wachawi wametufanya sisi familia yetu watu 11 wote pio tukabaki 3. Ni wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninarowaambia sio kwamba silitambui, ninalitambua 1 mpaka Z wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kanarudi kamke kako sasa. Kanarudi. Unaona mkeo. Hata wakikwambia mke wako ni mchawi, huwezi kujua. Maana umeshapiga limbadi mbwata. Ile ntoyina miwa mpaka yani yoki ngera kwa ngera. Wachawi ni wabaya. Hata wanaponisikia ninasema ni wabaya. Wachawi ni wabaya. Hawahitaji kuishi, wanatakiwa wafe. Sio waokoke, wafe. Wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tabia ya wachawi. Niwaambie kitu kingine. Ukifanya sherehe, mchawi ndio anafurahia. Nina sherehe nyumbani kwangu. Wachawi wanaweza wakakuandalia nyama ya mbwa, wakabeba ya ng'ombe. Wewe ukadhania unatafuna nyama tamu sana, kumbe unakula kama mbwa. Nyama wameshabeba. Usililie nyama za harusini. Kwenye harusi kuna mambo mengi. Kwenye masherehe kuna mambo mengi. Maana wachawi na wao hupata fursa ya kwenda. Unakuta mtu jamani, mnanipa mifupa. Acha mifupa ule, maana mchawi hawezi akachukua mfupa. Hata siku hii wanachukua zile steki. Nachowaambia, ukipewa mfupa kwenye sherehe mshukuru Mungu. Hujachangia, labda utakula mfupa mbwa. Labda hiyo tu, ila ile steki
huwa wanabeba. Lakini ukiwa na Bwana hawawezi wakachukua nyama hata siku moja. Wanamuogopa Mungu sana. Haleluya. Wachawi hao. Mwanamke anapokuwa mjamzito, mchawi ndio anadili naye. Mimba inaporomoka, maana wachawi wapo kwa ajili ya kufyonza mimba. Ulikuwa unajua siri hiyo? Babangu kwa hiyo mpando, ni mchango limeporomosha mimba, ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu, kwa nini nayasema hayo? Mimi bibi yangu yale ni akote la kule. Unafikiri navisema vitu ambavyo vya kubumba? Ninavisema vitu vya jikoni. Bibi yangu mimi alikuwa ni mtemi kabla haijagawanyika Geita na mimi. Mtemi wa mkoa wote wa Mwanza. Kalitufyeka tukabaki hao. Baba akasema, ninakumaliza na wewe, nibakizie hawa. Tukabaki watatu. Ninachokwambia ninakijua. Bibi wamewahi wananzengo kuitana, mwana. Wakamwambia ingia ndani bibi. Toa vitu vyako leo tunakuhamisha. Kakaingia wakachoma. Nyumba inaanguka. Wakakaona kamesimama pembeni. Nimechomea nyumba yangu kabisa. Hakuna aliyemgusa tena. Niwaambie kitu kingine. Ninawafichua wachawi. Haleluya! Wachawi ni wabaya sana. Ukiambiwa kwamba umepigwa fimbo za wachawi, sio fimbo hii. Haleluya, sio fimbo hii. Sio fimbo hiyo. Sio fimbo hiyo. Ukiambiwa kwamba amepigwa fimbo za wachawi, sio fimbo hii. Mchawi hawezi akatumia fimbo hii kukupiga wewe. Mchawi anatumia kiganja cha mtoto. Kilichobanikwa, kikakauka, halafu kikatengenezewa namna fulani. Na mchawi hawezi kile kiganja hakiwezi kufika kwako hivi. Ni kuwa anafanya tu hivi. Hivi kesho yake unaamka ujitambui. Maana akifikisha kile kiganja pale unakufa. Haleluya. Haleluya. Mnaniangalia, ndivyo hivyo. Wachawi ndivyo walivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchawi kukuondoa kwenye msingi wa Mungu ni kugusa tu. Ukiwa na imani iliyotindika, ni kugusa tu. Eti wengine wanasema kuna waganga. Hakuna waganga kwa mchawi akiamua. Wachawi wana kokoro. Kuna kitu kinaitwa kokoro. Wewe wakikuona ni mganga ambaye unawazuia, wanatuma kokoro lao. Kokoro. Haleluya. Kokoro ni kamtambo, yani kadudedude kametengenezwa, halafu kakawekewa kamba ndefu. Inaweza ikafika hata kwa Bibi Lazaro. Wakifika sasa hapa ndio kwa mganga. Labda kuna mtu ambaye amepelekwa, alikuwa wanamtaka ila amepelekwa pale, wanamzuia kufika pale. Wana kitu, kile kitu kinarushwa mpaka pale kwa mganga. Wao hawafiki, wanaanza kuvuta. Kama ulikuwa na zindiko huko, zindiko lote linaijia pale. Kuna maji wanaweka kwenye maji, wanarushako tena. Kakija tupu, hawaendi, wanatuma kitu. Wanaweza wakatuma panzi. Huyu panzi, wewe unamuona ni panzi. Panzi anaingia mpaka ndani, unasema, "Leo panzi ameingiaje humu ndani jamani?" Panzi anakaa kwenye nyasi. Kumbe wenzio wametuma. Akirudi mzima, wanasema hapa ndio pa kuingia. Wanakuja tu. Mchawi hafungiwi mlango. Hata kama umefunga, mchawi anaweza akapitia hata hapa kwenye kibu.
mchawi. Eti wewe nimefunga na komeo. Ile mpaka tu kwa mchawi. Umejidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapokuwa kwenye maombi unaomba usiku, lazima uweke ulinzi kwenye madirisha, uweke ulinzi kwenye maboriti, uweke ulinzi kwenye milango, hawezi kupita. Maana kuna ulinzi. Lakini baba Mungu nisaidie, lazima na kwenye kitanda chako damu ya Yesu imwagike. Mwaga damu ya Yesu, hafiki. Haleluya. Bwana Yesu. Mmechoka? Kama mmechoka twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchawi, ninapozungumza habari za mchawi, sio kwamba ninazibumba. Zilikuwepo, niliziona. Mimi namshukuru Mungu kwa kuokoka. Ningelikuwa mchawi kabisa. Maana yule bibi alinipenda. Akaanza kunishirikisha mambo. Alikuwa akinituma, alikuwa ni mvutaji wa ugoro. Nikitumwa kwamba nenda kwa fulani, zamani walikuwa nazimana ugoro. Ninaenda mita narudi mita. Bibi, kile kitendo cha kuwa mwepesi kwake kikamvutia, nikawa mtoto mpendwa wa bibi. Hata haya ninayoyasema ina maana ninayajua moja mpaka Z. Kabisa, nakwambia kabisa. Mama Edita, nakwambia moja mpaka Z najua. Bibi akaniambia hivi, nikwambie, kuna vindiko lingine mwanangu halihitaji hata chare kwa mganga, ni maneno tu. Ukisema jambo linafanyika. Akaniambia kwamba mate yako, mate haya mate ni dawa. Ni dawa. Mama Vero, ni dawa. Mate ni dawa. Nikashirikishwa. Nilikuwa napelekwa yani kuzimu. Halafu Mungu alivyoajabu, nikaokoka mimi tu. Ila sasa hivi na dada yangu na yeye, yani na yeye sasa hivi ni mzee wa kanisa. Dada yangu, ila mwingine na yeye nimesikia juzi na yeye ameokoka. Tuko watatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili. Ndio tulibakizwa na kabibi. Kwa hiyo mimi wanasema mimi ni mtoto wa mbegu. Ni mbegu ya Mungu. Maana kama ningelikufa, haya mngeyajua. Sasa ni mbegu ya Mungu. Ni mbuko la Mungu hili. Karisha dedi zamani. Kumbe na wachawi huwa wanakufa. Karisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo linaweza likatendeka ili watu wajifunze. Bibi akitaka kwenda safari anarusha kitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaogopesha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hufichua yaliyo gizani. Bibi alikuwa na kitu, kengine alikuwa anarusha, kengine akishika hivi anakauliza, wewe fulani, nataka kwenda safari. Je, safari yangu nitafika salama? Akitetemeka mkono hivi haendi, anaahirisha. Ila asipotetemeka anaenda. Bibi, ulikuwa ukimnyima usafiri ni kama umempa. Akikuomba lifti, nipa usafiri, nibebe mwanangu, mimi sibebi, ni bora ukampa. Ukifika sehemu unayoenda na yeye yupo amefika. Kwa hiyo alitambulika. Unanisikia Mama Edita, kalitambulika. Wewe ukiwa na gari lako soma, sijui unaenda wapi, ukimkuta hapo bibi ukimnyima lift, yeye alikuwa hanaga hela. Ila hela anazo, ila kutoa hela yake ni mwiko, maana alijivunia hela aliyokuwa nayo. Ukisema wewe bibi kwanza toka,
unafunga na mlango wako ukita. Bibi yumo ndani. Unasikia mama Edita yumo? Pale kalipokuambia mimi naenda sehemu Sengerema. Ukifungua wale wa Sengerema, ukifungua mlango bibi anakuwa wa kwanza kutoka. Nimekuja na mzimu au ni yule bibi? Ni yule kabisa. Kwa hiyo shetani ana sehemu yake na Mungu ana sehemu yake, ila Mungu ni mkuu kuliko shetani. Na bibi alikuwa anyimaki kitu. Mkitanjia ni kula. Nini mpeni? Yalikuwa na kapo maviazi yamepikwa. Akipita tu mtu kunywa maji, mpeni chakula ale. Hivyo. Mpeni maziwa tulikuwa na tumo. Mungu awabariki sana. Nenda mpaka. Jioni ni wa